Mimi niwaambia watu 2020, jameni tupende mafamilia zetu. Kila mtu chunga familia yako. Kwa sababu adui ya familia ni kitu inaitwa mpango ya kando. Sisi hapa kwetu Jubilee iko mpango ya kando imeingia. Boma yetu hakuna amani tena. Mrembo alikuja anajiita handshake. Amerudi amebadilika anajiita BBI. Huko hakuna amani. Kwetu ni kama vile kano ilikuwa tuo tu. Fujo bin fujo.